Hawa watu wako na roho mbaya, wamemuua. Wamemuua yule kadaba, wamemfungia kwa rubu, wamemshika wakamfungia kwa rubu wakamua, wamemduga duga visu, wamemuua yule kadaba mwenye akalala na mtoto wa miaka 12, wamemuua, wamemuua, wamemduga duga visu. Mimi nikiona wamemuua, wamemuua, I don't know if I'm next. Wamemuua. Aki, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Hello, my good people. Most of mates working in these Gulf countries wamekuwa wakiteseka sana sana sana, wenye wako Saudi Arabia, but most of them and some of them, nimekuja kurealize that wengi wao ama wengi wetu huwa tunateswa sababu ya matendo yetu. I never understand why mtu anaweza chukua tu simu yake achukue kamera aweke aongee vitu zenye ni sensitive, bado anaongelelea mambo na waajiri wake, na ako kwa ile nyumba, na vitu zenye anaongea they are false statements. Alafu aiweke hiyo video kwa TikTok page sababu ya followers, likes and so many comments, of which TikTok haimlipi. I fail to understand. Today I have this girl, sijui tumtafute. Nimeenda through her videos in TikTok page, nikaweza kupata vitu zenye huwa anapost. They are very sensitive and they are all lies. I want you guys to listen to this girl up to the end, alafu uandike in the comment section, what have you learned from her? What are the consequences of what she is doing? Keep in mind, ako ndani ya nyumba ya Mwarabu akifanya hizi vitu zote zenye utaona akiongelelea, akifanya vyenye ako anafanya. I am very much disappointed. Kenyans, let us learn and let us learn to protect others. Ikiwa wewe haujipendi, penda wengine basi. Just listen to her, guys. Hivi nyinyi mmeona hiyo video ina trend, ama ni mimi nimeiona peke yangu, ama niwatumie? Yaani, msichana kadama na mtoto wa miaka 12 wa kivulana wa Waigoro wanakundana. Yaani, mtoto wa miaka 12 venye anapeleka kiuno utadhani ni mtu mzima. Nyinyi makadama hamjui kuna hidden cameras. Kai. Bahati yake msichana amebebwa na polisi. Lakini we. Hey. Kama unataka hiyo video niambie nikutumie ujione mwenyewe. Wa. Mtoto miaka 12, lakini we, hiyo ni kurepu, hiyo ni rapist. Hiyo speed hata aslei hafiki hapo. Aslei hafiki hiyo speed we. Guys, mi niko na shida, naomba mnisaidie. Bosi wangu ako na mtoto wa 5 years na mtoto wake ni mgonjwa. Ako na ugonjwa wa figo. So anataka figo. Na ameniambia kama nitakubali nimuuzie, atanipatia milioni 5 za hapa. So mi nikaona hiyo hesabu, hizo milioni 5 za hapa niende nijenge Kenya, sioni nyumba ya maana, na niko na mtoto na sina wazazi, niko tu peke yangu. So mi naona nimeona tu nikubali. Nyinyi bora mniombe nisife, kwa sababu wameniambia watanitafutia daktari wa maana, daktari mzuri, watanipeleka hospitali nzuri yenye nitatolewa vizuri, yani nitahudumiwa vizuri, nitasaidiwa na kila kitu.
So ameniambia hata sahi sifanyi kazi. Ameniambia amenipa kama miezi mitatu hivi ya kupumzika tu bila kufanya kazi yoyote. Yaani mimi nikae tu nipumzike, ningoje siku ifike, tuende nitolee figo moja, tumuzie mtoto. Kwanza ameniambia kama uko na utu, usiache huyo mtoto afe na figo yako na huyo mtoto zinaendana. Sijui nini zinapimwa. So ameniambia zinaendana. So mimi nimeona vizuri kuliko niache huyo mtoto afe na ni malaika. Acha tu nisaidie. Hata mimi kama nitakufa, bora nimeacha mtoto Kenya na mtoto wangu atapata nyumba ya kuishi. So yeye ameniambia na ninunulie nyumba. Mimi nilikuwa naomba tu muniombe nipate hiyo nyumba, nipate hizo 5 million za Saudi, ajue nikifika Kenya nitakuwa tajiri. Sitakuwa na shida nyingi. Asanteni. Guys, 5 million imeenda hivyo. 5 million imeenda hivyo. Sisi tumeenda kupimwa na bosi wangu ili nimtolee mtoto wake figo. Tukifika kupimwa niko na mimba. Hiyo mimba bosi wangu aliniambia atanipea 3,000. Na hiyo 3,000 si unajua ni miezi mitatu na inakuja once. Sasa mimi nikakubali. Penye nilikubali, mimi nilijua niko kwa safe days. Hata sijui hiyo mimba ilikia vipi. 5 million imeenda hivyo. 5 million imeenda hivyo. Sasa uzuri mama hajui. So mama akijua tu sijui kutafanyaje. So itabidi ni kuledili na ubaba anipe pesa ntoroke. Kama sivyo sijui kutendaje. Aki bosi wangu anataka figo. Sistangu na kuomba Jaki usimnyime figo moja tu. Mtoto wake ako hatarini. Jaki kumbuka ile nyumba tuko nayo huko Kenya ni huyu bosi wangu ndo ametengeneza hiyo nyumba. Mimi nilikuwa nimekubali nitamuuzia figo moja, lakini shida ikawa niko na mimba ya mumewe. Mumewe kaja kuniparaga usiku sasa. Mimi nikajikuta, si unajua tu hali ya huku. Mimi nikampa. Sasa niko na mimba. Lakini bibi yake alijua kwamba niko na mimba. Siko, lakini akaniambia nikizaa msichana niende naye Kenya. Nikizaa mvulana atamchukua yeye, tumekubaliana hivyo. It's okay. Jackie, please. Nisikize mimi mkubwa wako. Mpe tu hiyo figo moja. Tukoni moja itakuwa. Imagine 5 million ni ngapi Kenya? 5 million za huku ni pesa ngapi Kenya, Jackie? Sufikirie, tumia akili. Kumbuka ile watoto wetu wanaishi kwa ile nyumba ni sababu ya huyu bosi wangu. Please Jackie, nakuomba please. Mpe tu figo moja please. Usikatae Jackie. Kwani kutoka Riadhi mpaka Damamu hapa ni pesa ngapi? Alafu amesema atasimamia kila kitu, atashughulikia kila kitu kenye unataka please. Kwani hata ukipa hapa wako msai. Sasa ni ona hii story, mnasikia ati kuna mtu anafukuza watu na mapanga. Msipuuze. Kuna mtu amekuja hapa kwetu kabisha mlango. Siku kabisha mlango, Waigoro alikuwa ameketi akaniambia nenda ufungue. Mimi nikaenda nikafungua mlango. Kufungua, amekuja mtu na amejificha mwanzo. Mimi namchungulia simuoni. Nikamwambia Waigoro hakuna mtu hapa. Siguro akaniambia toka nje. Nikatoka nje kumwangalia. Penye nimetoka amerusha kisu kirefu. Kupiga duru Waigoro akajambiwa, akaniuliza nini. Naye akapiga duru. Baba naye akajambio. Alikuwa ameketi hapo. Penye amepikuja na kelele, huyo mtu amekimbia. Hata hatujui amekimbilia wapi. Sasa ikabidi Waigoro anivurute anieke ndani.
Baba naye akakimbia huko juu akachukua daktari amechukua hizo vitu za first aid zijapelekwa hosi. So mimi nikaanguka chini, vile nimeanguka nimekosa nguvu. Waigoro akaniamsha. Venyane ameniamsha. Waigoro kuniamsha. Kumbe nilikuwa naota. Nimeota ndoto. Nimeota ndoto na nusu.